mo. Oh, mwanti mbuya mo. Oh, nde tayo konsekera. Una Aikuwa, niambi, ochonjo, yes. Mugutu wa CPCL, sir, mo. Fujo na kibia defi kwa. Hey, hey. Hmm? Rio kito umarati nikonge. Eh? Hey, hey. Vini matope riko kwa shule. Na umefaa red. Eh, hey, na nimefaa red. Na boot. Hmm. Hey, hey. Na vini matope riko meja kuhule. Eh. Hoi, hai. Hey. Paka tulio na trakite na suku matulera. Hey. Ine honga bus. Hmm. Karja. Hmm. Kwanza nikuulise. Hmm. Unachele ni upadili ya maiku wako. Sijui. Hey, hey. Wakwanza nipesi mu nipigie maiki wako nipesi mu yako. Ah, alo maiki wako. Niambie. Leo nilisikia niambie birthday yako. Yeah, yeah, it's my birthday. Na hata hujanipigia, hujaniambia kitu yoyote. Ni birthday ama birthday Christmas? Ah, it's birthday. Siku yangu ya kuzaliwa, birthday. Ah. Mimi niko natani ni unajua ni mwalimu amenifundisha. Eh. Christmas, birthday Christmas. Kumbe ni happy birthday. Birthday, birthday. Asa mimi? Yes. Na kuchukuru sana, sana, sana. Unanishukuru mimi bali kunipatia zawadi. Juu, ni kukupea zawadi yako. Eh. Tena utakuifanya birthday tena. Wasu utaka uke, uke, useke. Mbako uzine kutembea. Eh. Na kuombia. Useke, useke, useke. Mbako uke kama moi kipaki. Eh. Okay, I'm saying back to Zino Kusia Musuto Agusta breaks. Hey! Then I'm guessing the profas. Also, what about the Patias? Why do you when you bear Nikom Zabaka and Shindo with the young shooter? Look up and Kupasa, why do you? Nataka Nukutansi. Eh? Una dance? Eh, Nikupasa, why do you? Una Zawadi? Hmm. Aye, Anza. Kari Jagat for me, pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, how old are you now? Happy birthday to you. Merry Christmas. Yeah, what you can see, we got the talent. Hey. Oh, hey. Oh, yeah. Woo. Moya kongi tai kerongo koro.